Tokea pale bwana, eh, nataka begi langu. Na mimi nakataza begi langu. Mwambia mimi sikupi begi langu. Nipe begi ni wewe staki. Asa pale ndo akampigia simu bwana, akapiga simu polisi bwana. Ama polisi wale wakaja bwana. Bwana kuna jambazi bwana nyumba fulani. Polisi walipofika bwana, muona dogo mbona anapaka rangi huko taifa huko mlanio ya duse. Naona akasema bwana, eh, mimi staki, eh, nimuone tena aje huko. Kwa kuanzia hapo bwana, mimi kwa mtu sitaki kwenda. Sitaki. Kwa hiyo ni mtu bora aje hapa hapa. Tumalizane hapa hapa. Ila kwa mtu sitaki. Okay, ndivyo ambavyo unasikia mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Unavyoambiwa kuna mambo kadha wa kadha yanatokea katika mishemishe zetu za utafutaji. Hebu jaribu kuelewa. Mtu amekwenda kwa ajili ya kutafuta kuzisaka noti, lakini ndio inatokea scenario kama hiyo kwamba mtu anataka kumpatia kesi ambayo ni kubwa kidogo. Mtu anaanza kuambiwa jambazi katika harakati zake za utafutaji. Ndivyo ambavyo wanaume tunapata tabu na ndivyo ambavyo wanaume tunateseka. Sio story wala sio vitu vya kusimuliwa, ni vitu ambavyo vipo live kabisa, vitu ambavyo vipo live kabisa. Sawa. Unaambiwa kwamba unatuambia kwamba toka imetokea scenario hujataka tena kuweza kurudi kwenda kufanya, lakini umetuambia kwamba kwa eneo hili umejenga trust kubwa sana, trust kubwa sana. Kwa nini usitafute namna nyingine ambayo itakufanya uweze kurudi kama mtu atakutaka uende kumfanyia nyumbani kwake, ambayo itakutengenezea uaminifu zaidi? Kwa mfano kama ukachonga kitambulisho ambacho kitakutambulisha kwamba wewe ni mtu fulani na unafanya biashara fulani katika eneo fulani. Vipi, umeshawahi kufikiria kufanya hivyo? Tena utakutokea hivyo? Yes. Sijafikiria. Sijafikiria sababu ningeona hapa ni kifo na kiona hiki. Sikuwahi kufanya tena, lazima bwana. Yes, yes. Mimi na ofisi yangu. Yes. Ni riziki ninachokipata. Kwa hiyo nikipata chochote nalizia. Yeye sasa tena nianze tena kutembea tena nikutane na janga lile. Nikasema mwisho. Okay, tumefanya na tumefanya exclusive na mtu ambaye anafanya biashara kama wewe. Alishawahi kukutana na scenario kama hiyo ambayo unatuambia, lakini kwake ilikuwa ni ya tofauti kidogo. Kwake alikutana na watoto wa shule. Watoto wa shule sambamba na wanachuo, watoto wa chuo mabinti ambao wao hawakuwa na uwezo mkubwa sana wa kipesa. So ili kuweza kuhakikisha huduma zao zinafanyika vizuri, basi walianza kufanya vitu vituko vya hapa na pale, ili mradi tu kuweza kumchokoza yule jamaa ili aweze kukubali. Na mara baada ya kumtega tega hivyo tunafanya tunasema, jamaa akategeka, akafanya hizo kazi zake. Na baada ya kufanya hizo kazi zake, basi akajikuta anatoa zile huduma bure. Kwa hiyo ikawa ni mchezo ambao unafanyika na hawa mabinti. Lakini sambamba na hivyo wengine anakuja hapa anakudanganya moja mbili tatu hapa, unaendelea unafanya zile huduma zake, lakini at the same time kumbe kamuita jamaa yake huko, basha yake anakuja, basha yake hapa inakuja kutokea songo mbingu, na baadaye unakuja kukuta anachukua hata kidogo ambacho umekuwa nacho. Hiyo haijaweza kutokea kwako? Hiyo haijaweza kutokea, ila nasema kufanya kazi na wanafunzi. Yes. Lazima itokee, ila mimi hapa sina wanafunzi, kwa maana haijawahi kutokea. Hata huyo mdada yeti afanye bwana, jamaa kaja hapa nini, haijawahi kutokea. Okay, haijawahi kutokea kweli. Na hawa wanafunzi wa chuo wana kuna muda wanafunga, chuo kinafunga kabisa, na unatuambia hawa ndio wateja wako wakuu. Kuna muda chuo kinafunga, na kinafunga muda mrefu, kwa mfano kuanzia mwezi wa saba ule mpaka mwezi wa 11 kama sijakosea. Hapo katikati sasa biashara na sisi huwa tunafunga, au kunakuwa kuna mbinu nyingine mbadala kwa ajili ya kuweza kuendeleza biashara? Mimi nakuwaga open. Nakuwaga muda wote nipo. Sababu ninakuwa na wafanyakazi. Yes. Wanakuja ila ikifika saa 10, yes, anakupigia simu, bwana upo? Nipo. Anakuja na akija mmoja naambiana mwingine, bwana hajafunga yule. Yupo. Kwa hiyo biashara inaendelea. Ni kusema kwamba unafanya biashara sana kwa njia ya mtandao, yani simu ni kila kitu kwako, kwamba mtu kabla kuja lazima aweze kujiridhisha kupitia simu yake ya mkononi. Ya simu ndio kila kitu. Basi yani simu ndio anapiga simu. Yes. Au mimi nikiposti, yes, anaona kumbe huko nipo, anakuja. Okay. Hivyo ndivyo ambavyo anatuambia brother Ima kwako wewe mpenzi mfuatiliaji na mtazamaji wa channel zetu. Badala ya kuweza kuitumia simu katika kucheza magame na kufanya vitu vya kilokoloko, basi angalia njia nyingine bora zaidi ambayo itaweza kukusogeza zaidi, au itaweza kukuondolea umaskini na kukusogeza katika moja mbili tatu. Okay, brother Ima, bila shaka familia unayo.
Ya mimi na familia. Na mke na watoto watatu. Mke na watoto watatu, na bila shaka biashara hii ambayo tunaifanya hapa ndio inaweza ikafanya maendeleo mengine hususan katika kuhudumia familia, mke pamoja na watoto. Ya hii inaofanya na mimi mke na watoto. Wa kwanza iko shuleni, hao wengine mapacha wadogo wana miaka 2 kasoro la kucha mimi. Okay, kwa hiyo ni kusema kwamba watu ambao wanaifanya hii biashara kwa legelege au wanaifanya kwa ajili ya kuweza kutafutia pesa ya kula, wao wamekosea. Hii ni biashara ambayo tunatakiwa tuweze kuifanya tukiwa tupo kamili, si biashara ya kuweza kutafutia pesa ya kula. Ya hii sio biashara ya kula hii. Hii biashara ni ya kutafuta ya malengo, ya kujenga, ya kununua magari. Kuna watu wana magari kwa ajili ya biashara hii. Yasema mtu akiangalia hivi, lazima azalau. Ila mimi ninavyojua, nitatoboa kwa hii. Yes, ndivyo ambavyo anatuambia brother Ima hapo. Na uhalisia ndivyo ambavyo unatuambia. Ukiangalia mtu mmoja alishawahi kutuambia kwamba kila kitu unachokifanya ni kitu, inategemea unakifanya kwa usidias gani na kwa ukubwa gani. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao utamkuta anafanya issue kama hii lakini anakuambia ni issue ya kutafutia pesa ya kula. Lakini kuna mtu mwingine utamkuta anafanya issue kama hii lakini yupo serious. Kuna watu wengine utakuta anafanya biashara kubwa zaidi, pengine hata kuuza magari huko, lakini bado unakuja kujikuta hamna ambacho anakimiliki. Lakini kuna mtu mwingine unamkuta anafanya biashara hata ya kuuza baiskeli, lakini anavyovimiliki ni vikubwa vikubwa zaidi. Okay, na kwa hapa Dar es Salaam brother Ima unakaa maeneo gani? Ya mimi nakaa kiko juu. Kiko juu? Yeah, kiko juu nakaa. Okay, haupati changamoto yoyote labda wakati wa kurudi, labda vibaka wakakuona wakasema jamaa atakuwa na mtonyo huyu basi tumtokee? Ah, tangu nianze kukaa kiko juu. Yes. Haje kutokea hivyo. Yaani ni tunajuana. Sasa mimi na miaka kama 7, 8 hivi niko hapa keko. Kwani mtu dao kuja kunikaba hivi eti unipoa kitu? Yes. Ngumu sana. Na familia iko hapa hapa keko juu? Ya, tunatoka hapa hapa tunaishi nao. Okay. Ah, jambo la heri zaidi, na hii inatupa picha kwa wale vijana ambao hatujaweka userious katika mambo ambayo tunayafanya. Kila kitu kinatakiwa kuwekwa userious tu mambo yaweze kwenda sawa sawa. Upo karibu na uwanja wa taifa kama sijakosea? Ya, niko karibu na uwanja wa taifa. Na mechi mbalimbali zinapigwa katika maeneo haya. Je, kuna fursa zozote ambazo unaweza kuzipata hususan katika siku ya mechi? Ya, fursa hamna. Sasa mimi mwenyewe napendaga tu niende taifa, natembea tu kwa mguu hapa napita duse, chuo. Naingia taifa kuangalia mechi, baadaye narudi tena nafungua kazi yangu na koma. Lakini naambiwa katika siku mbalimbali za mechi, siku mbalimbali za mechi hususan zile siku za watani wa jaji, Simba na Yanga, kuna kuwa na uhalifu mbalimbali ambao unakuwa unatokea katika maeneo haya, ikiwepo watu kuibiwa simu kwa njia bodaboda, lakini ikiwepo watu kunyang'anywa, unakuta napita mob la watu wanavamia, wananyang'anya vile ambavyo mmekuwa navyo. Vipi, hajatokea katika eneo lako hili katika siku za mechi? Ya, kwa upande huu hajatokea, sababu ziko sababu duka hapa na ni polisi hapo karibu wanaogopa wauni kupita huko. Lakini kwa upande wa pili inatokea katu, utasikia mtu kaibiwa bwana leo taifa. Yes. Ya, ila upande huo hatokea. Okay, shukran sana. Na unaweza kuwashauri nini sasa vijana wengine ambao wanazunguka zunguka mtaani wakisema hamna ajira, mtu ana elimu yake mkononi anakwambia hamna ajira, ameweka vyeti vyake kwenye begi anahangaika na ajira lakini ajira ndio zipo kama hivyo. Unawashauri nini sasa? Mimi nawashauri yani mwenye vyeti vyake. Yes. Aeke kwanza ndani. Yes. Akomae chochote anachotaka yeye kufanya biashara. Yes. Akomae najua atatoboa. Okay. Sababu vyeti wauni wanaweza kampoa ka wakamwalibia issue yote. Ila vyeti ukiweka ndani alafu chukue hela kidogo ufanye mambo mengine upate msosi tu angao ya kula. Yes. Ya baadaye unasonga mbele unatoboa. Okay, design kama nimemuelewa hivi kwamba weka vyeti ndani, njoo mtandani, noti mtandaoni tena. Njoo mtandaoni tufanyaje? Tupambane, njoo mtandaoni tufanye mambo yakae sawa, vyeti uvipumzishe. Lakini vijana wetu wa sasa walio wengi sana, yani anajenga matumaini katika vyeti. Wanasahau kwamba ule wasaa wa kuweza kujenga matumaini katika vyeti umepita sasa. Sasa hivi tunajenga zaidi katika nini? Tunajenga zaidi katika ujuzi. Okay. Unawashauri hao watu kwamba waweke vyeti ndani, waje mtaani tuweze kupambana. Lakini bado kuna wanafunzi kadhaa ambao wanaendelea kusoma na wanakuja hapa, wengine ni wateja wako,
hawajawahi kujiuliza uliza maswali mawili matatu labda wakakwambia bwana tusaidie kuweza kupata ujuzi huu? Ah, wapo. Yes. Kuna mwingine yupo kasoma hapa hapa ila yuko kona hapo anapaka rangi. Aliuliza wala vipi sasa? Mimi bwana naona vitu vyangu vipo vipo tu sipati chochote. Yes. Kwa nataka nifungue bwana hii, namshauri bwana fungua kama una nia, wewe fungua, maisha yanaendelea. Na kafungua kweli na sasa hivi anakomaa. Na wengine waliomaliza. Wengi wanakuja hapa wa msingi, tatizo msingi, ila wanataka kufungua sana kazi. Ya tatizo msingi. Okay, tatizo ni msingi. Kwa hiyo kama mtu anataka kufanya kazi hii, kama mtu anataka kufanya kazi hii, ajipange andae kama shingapi vile. Kwangu mimi sababu ni kwa naipenda hii kazi. Yes. Mimi nilianza na 2000 tu. Yeah. Ila kama mwingine sasa ndo unamwambia bwana kwa sasa vitu vimepanda, anza na 3000 anaona kama mpunga mrefu. Ila ukianza ndogo, yani ukianza na 2000 unapanda juu ndio utaona faida yake. Ila usianze kubwa baadaye utashuka chini sana. Yes. Yeah. Okay, hivi ndivyo ambavyo wanatuambia hususan kwenu nini wanachuo ambao mnajenga matumaini zaidi katika vyeti, mnajenga matumaini zaidi katika vyeti. Kikubwa zaidi ambacho anataka kutushauri hapa ni kwamba weka msingi wako na mambo mengine yazidi kwenda vizuri zaidi. Naweza kukushauri wewe mwanachuo ambao unaweza kutazama tukifuatia na ushauri wa Blazaima hapa. Unaweza ukaweka boom lako na mambo yakaendelea fresh kabisa. Yaani lile boom lako la kwanza kabisa ukalipiga down, then ukaandaa kama hizo 200,000 tu, ukatafuta location kama ambavyo anatuambia Blazaima hapa na mambo yakaendelea sawa kabisa. Badala ya wewe kumaliza na kuanza kuzunguka na vyeti mtandaoni na mtaani na bila kupata chochote, basi unaweza ukafanya kitu ambacho kitakuwa kizuri zaidi. Okay. Tunakwenda mwisho mwisho hapa. Nataka nikuulize swali jingine dogo kabisa Blazaima. Umetuambia kwamba ulishawahi kwenda Mbezi ikatokea ishu kama hiyo, lakini ukatuambia hautaki saizi tena kwenda katika nyumba ya mtu. Na upo karibu na chuo, vipi? Ikitokea mtu akakwambia uende pale chuo, sio mtandaoni, pale hostel labda ukafanye